Mtazamaji wa ITV, laiti kama ungepata nafasi ya kuweza kuzama ndani ya kilindi cha moyo wangu. Na furaha kubwa sana wewe ambao umechukua muda wako kukaa mbele ya runinga, iwe popote pale, kama ni sebleni ama sehemu yoyote ambayo unahisi kwamba mbele yako ipo runinga na umeifungulia ITV, na kupongeza sana sana sana. Mimi naitwa Sande Temba, ama unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Kipindi wani ni kipindi chako bora kabisa, kipindi ambacho kinakupa fursa, nafasi pana kuweza kujua, kujifunza kwa kuona, lakini aina mbali za mapishi. Tunasema ni fursa hii. Tumia fursa basi, inaweza kukutajirisha. Usianze kulalamika, oh, hakuna ajira, hakuna ajira. Yesikana kipindi hiki kikatoa ajira kwako. Kila siku unajifunza vitu tofauti tofauti. Basi hapo ulipo, iwe ni sehemu yako ya biashara ama kama ni nyumbani, leta mabadiliko ndani ya familia. Kwa nini baba anachelewa kurudi nyumbani? Kwa nini baba furahi pishi lako, eh? Kwa nini labda kwenye eneo lako la biashara hakuna wateja? Kisa uifungulia ITV. Fungulia basi upate mafunzo mengi kabisa. Kama nilivyosema, niko na yule mtaalamu wangu Charles. Kumbuka kuna kipindi alisema kwamba yawezekana akatengeneza chakula cha ubunifu hadi sahani ikaliwa. Sasa mimi nikashangaa kwamba sahani kama hii unakulaje sahani? Leo nitaona kutoka kwa Charles hapa ni chakula gani na unaweza kula sahani aina gani. Usiondoke kwenye runinga yako, basi mpe taarifa mwenzako. Mwambie fungulie ITV, super brand Afrika Mashariki, na kipindi hewani, kipindi bora. Charles. Hebu tuambie, tunateleza nini? Mimi nimeshika sahani kwa sababu nakumbuka neno lako lile kwamba sahani inaweza kuliwa. Sasa nataka nione hii. Hii unakulaje? Inaweza kuliwa? Niliwaambia uende leo tukawa siku yenyewe. Sasa tusubiri na tuone. Je, sahani inaliwa ama iliwi? Leo chakula nicho kuandalia ndugu zangu ni nyama ya kondoo. Nyama ya kondoo. Nyama ya kondoo. Nyama ya kondoo ambayo kijina lake katika biashara yetu tumewekea jina linaitwa Amazing Lamb. Amazing ni kitu cha kushangaza. Kama unavyoona vitu vinavyotayarishwa pamoja na hii Amazing Lamb ni kama hivi hapa. Kuna mahindi. Sisi tunaita ni baby corn. Mahindi machanga. Machanga. Hii kuna uyoga ambao vitu vyote tu vinapatikana Tanzania. Hii hapa ni broccoli. Hizi hapa ni pilipili hoho ambazo zipo katika mtindo wa rangi mbalimbali. Kuna za green, kuna za yellow na red. Hii ni spring onion. Majani ya kitunguu. Majani ya kitunguu. Kwa hiyo hapa ndio nyama yetu ya kondoo ambayo imechemshwa, itatengenezwa katika mtindo unaoitwa season. Kwa hiyo hii leo msubiri muone wenyewe itaisheje leo. Toka nimeanza kufanya vipindi hivi, sasa kufanya kipindi ambacho kina nyama ya kondoo. Ndio ndio. Wale ambao tuna mifugo majumbani, kama una mfugo ina kondoo, basi hebu angalia pishi gani linafaa ama mapishi gani yanafaa kwa nyama ya kondoo ambayo Chazi ametuonyesha na ameamua. Na hivi vitu vingine nini? Hivi vyote vinapatikana, ndio maana ninavyofanya kipindi changu, ninavyotayarisha, huwa najaribu kutafuta vitu ambavyo hata wewe mtazamaji wangu unaweza ukavitayarisha nyumbani. Mfano nini? Hii hapa ni season sauce ambayo kwenye supermarket siku hizi zinauzwa. Zinauzwa hivi? Zinauzwa. Na majani? Haya majani tunaita limlo. Haya yanakuwa kama yana uchungu uchungu kama ni ndimu. Yanapatikana hapa kwa Tanzania. Hii hapa ni tomato ketchup. Kama una tomato ketchup unaweza kutumia tomato sauce ya kawaida. Na hii hapa ni chumvi, na hii hapa ni soy sauce, na hii hapa ni oyster sauce ambayo inapatikana kwenye ma supermarket. Na maziwa. Hii hapa hapa ni corn flour. Corn flour ule unga wa mwepesi, wa mahindi, kama mchanganyo. Ndio nimeuchanganya. Haya, tumpe fursa tuone hii amazing. Unasema amazing? Amazing. Chakula ambacho ni cha mshangao tunasema. Basi usiondoke kwenye runinga yako ya ITV. Amazing inakuja hiyo baba. Tomato ketchup, ama kama hauna ketchup unachukua tomato sauce. Baadapo nachukua soya sauce.
inaitwa corn flour. Kwa hiyo chakula ambacho ni haraka sana kuisha. Chakula changu kipo tayari. Eh, kweli ya mezi, eh? Kama chakula kiko tayari ngoja niamini simejipa. Hii unasemaje? Ah. Vitu vingine vinataka utaalamu hadi kuzima jiko kinakuwa tabu. Hiki chakula ambacho kimeiva haraka sana. Hii vyakula kwa mfano vya Kichina. Kwanza vitakiwi viive sana. Kwa China wanaamini chakula kinachoiva sana kinapoteza vile vitamins protein na kila kitu. Ni kweli hata sisi kitamu ndo wanasema hivyo na wanashauri hasa tule vitu vibichi. Ndio. Kwa hiyo kumbe na wao ndo maana unakuta miili yao iko standard ya kuna hakuna mavitamini. Ana miaka 75 lakini anaonekana ana umri wa miaka 30. 30. Kumbe ni kutokana na aina ya chakula wanachokula. Kwa hiyo hapa kiko tayari. Kipo tayari kuliwa. Bado kwenda sasa kwenye plate yenyewe ambayo tunaweza tukaitafuna. Ndio. Hiki chakula kinaliwa wakati gani? Hii chakula kinaliwa sana ni wakati, kwa sababu ni quick dish. Watu kwa mfano lunch wanawa kazini. Kwa hivyo chakula kama hivi ndio vinaliwa wakati wa lunch. Ni quick food. Watu waendelee na kazi. Okay. Hapo ndo maana wa China hawapotezi muda kwenye kazi. Ndio. Hapa kazi tu wanasema. Hapa ni kazi. Kwa tata haraka mnakula mnaondoka. Mnaondoka. Kwa hiyo hata watazamaji wetu mgeni amekuja ghafla, unaambia ngoja leo nikupikie chakula ina. Cha msingi wewe na nyama tu ya kondoo. Ni nyama ya kondoo ya mbuzi. Hata ya mbuzi hata ya ng'ombe. Lakini ni style hii ya. Style hii. Watazamaji wetu wengi mabucha yametuzunguka. Ndio. Lakini mabucha ya nyama ya kondoo mpaka waende kwenye masoko makubwa. Lakini mabucha ya nyumbani haya kwa ndugu zetu akina Hagwe niweze kuyakuta. Mimi nataka nikuachie nione hiyo plate. Hii plate naliwa vipi? Mtazamaji tuone. Tunasafi bado na chazi. Ndio. Twende sasa kwenye plate yenyewe. Tunakwenda pamoja huko. Ndugu mtazamaji, kama mnavyoona, leo sahani yangu ambayo nitapelekea mteja wangu. Leo hakuna sahani ya udongo, plastiki wala chuma. Leo sahani yangu kwanza kabisa nimetayarisha gomba la jani la mgomba. Baada hapo nimeweka cabbage. Cabbage hii ya kwa hiyo nayo inaliwa kwa sababu hii tayari mimi nimeshaitengeneza kama salad, na hii salad kiutaalamu tunaita kimchi salad. Na hivi vyote hizi ni cereal ambazo zinaliwa, matango, nyanya. Kwa hiyo ni mgomba vipi? Unaweza kulipeleka. Unaweza kulipeleka kwa sababu kuna sauce ambayo mimi naiweka. Kwa hiyo nyanya mgomba kumbe naliwa. Lote linaliwa. Bwana. Leo kazi. Kumbe cabbage ina kazi nyingi. Mtazamaji, kama unavyoona, sio bwana alipima chakula kutokana na ilijali la kabichi. Kimekwenda kabisa, kimetosheleza. Sasa maajabu ni kwamba anasema kwamba mpaka ilijali la mgomba unaweza kulima. Bwana kweli, lakini unaweza kula kapata matatizo. Hapana, kwa sababu hii ukiwa na kisu kwenye tebo ile tumeandaa visu na fork. Kwa hiyo unachotakiwa, unakata kipande kidogo, unakata kipande na kuchukua nyama kidogo, vyote unakula. Unachukua tena hii celery hivyo hivyo mpaka baadaye unahakikisha hamna kitu kilichosalia kama una njaa. Kwa hiyo chakula hiki hakuna yule mtu ambaye kuja kutoa vyombo haji. Unampunguzia kazi, na kwa sababu tunaitikia wito hapa ni kazi tu. Tunawasaidia hata wenzetu. Bwana hii kazi. Ikiwezekana bwana, ningempa fursa angeza kutengeneza hadi lile la kuna wia lile. Nika ukimaliza unakula. Wachazi leo umefresha sana. Mtazamaji wa TV, nadhani umejifunza. Ndio raha tunasema ya kuwatumia wataalamu ambao tunakutana nao. Nadhani mwisho wa siku ukimpelekea mtu namna hii. Hai unaibeba hivi vipi? Unaibeba moja kwa moja. Au unaibeba hivi. Kwa hiyo ukimpelekea mteja kwanza anashangaa. Anaweza kuuliza wale ndugu zangu wa Bukoba, sijui kama vitu hivi mnavifanya sana. Lakini sehemu ambayo zinalimwalimu wa ndizi, Moshi, Mbeya huko. Hii majani sio mageni sana. Lakini chazi leo umeshangaza kuniambia kwamba mpaka jani la mgomba linaliwa. Hili kweli? Hili. Kwa mfano hivi unamwambia unaweza kuchukua kipande hiki cha nyanya, kuchukua kipande cha celery.
Unaonyesha kwa mfano mtazamaji. Chukua tango. Tango. Chukua hapo. Na ngumba hapo. Natengeneza kama sandwich. Safi kabisa. Saladi nzuri. Mtazamaji umeona maelekezo kwamba hili jani linaweza kuisha kwa mtindo huu. Ngoja mimi jaribu bwana make. Kwa chaji peke yake. Mimi sasa ngoja nianze na jani yenyewe ngombe. Kuonyesha kwamba jani la mgomba linaliwa. Hii ndo uzuri bwana, kuangalia picha mapishi kwa unaweka jani la mgomba hapa. Unachukua hii ni mushroom. Mioga. Unachukua kitunguu kidogo. Bwana bwana. Hili jani lina tano. Na tano. Unaweka nyama kwa nyama ndio muhimu bwana. Kama muhimu ya kondoi. Alafu unakuja unachukua na tano. Namna hii. Inakuwa kama sandwich. Sandwich. Inakuwa sandwich. Alafu unakula. Nile. Tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha mapishi. Tumefikia mwisho wa kipindi cha mapishi. Mimi naitwa Sande Temba. Unaweza kuniita mzee wa manjumati. Nilikuwa kana kazana bado. Elewa kwamba sehemu yoyote ambayo nikikuta kuna wabunifu. Mimi lengo langu sio kukaa kwenye hoteli moja ama kwa mtaalamu mmoja kwa muda mrefu. Lengo langu ni wewe mtazamaji unapata kitu gani ambacho mwisho wa siku kitakuwa funzo kwako na utaendelea kuipenda ITV na kipindi bora kabisa cha mapishi. Mwisho wa kipindi kuna kipindi vingine. Chanzi, unawaambia nini watazamaji? Nawakaribisha sana hapa hotelini kwetu Kana Kazana, waje wajifunze na mimi nitatoa ushirikiano wangu wa dhati kabisa kuwafundisha. Asanteni sana. Safi kabisa, safi kabisa. Kama una lolote, una maoni yote, basi unatembelea kwenye kurasa zetu za Facebook ITV Tanzania, ingia mle like, sema chochote. Ama kama unaweza kutengeneza pishi lolote ama mapishi ya aina yoyote, basi wacha msingi, ingia kule, sema mzee wa manjumati, mimi niko sehemu fulani, naweza kutengeneza kitu fulani. Mwisho wa siku tutakuja kukutembelea hapo hapo ulipo. Popote pale Tanzania hata nje ya Tanzania. Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.